karibu jifunze graphics, leo tutajifunza kutengeneza poster hii hapa. So jambo la kwanza kabisa, utafungua file new, utaweka width 2000 pamoja na height 1300 pixel, resolution 300, kisha utaweka okay. Ndio size hii hapa, picha yetu ni hii hapa, ila kuna baadhi ya logo hapo tabii tusitoe. Tutatumia polygon lasso tool kwanza kuikata. Kukata ni rahisi tu, utazungusha. Ukishamaliza uta double click kuunga, then utabonyeza backspace au delete. Uweza backspace au delete inakataa kwa sababu hauja rasterize layer. Ili uweze kukata picha, kama unataka kudelete au kufanya editing yote, kama picha ipo kwenye smart object kama hivi, uwezi. Kwa lazima u-restarize, na ku-restarize unakuja hapo kwenye layer, una right click, unabonyeza restarize. Hapa tayari imeshatoka smart object. Kwa hapo unaweza kubonyeza delete kwenye keyboard au backspace, then control D kudeselect. Then kuna logo hii hapa nyingine pia naitoa kwa style hii hapa, delete kwenye keyboard. Jambo lingine ni kukata background ya hii picha. So kwa sababu background ni nyeupe tu, ni rahisi kuitoa. Cha kufanya utakuja kwenye hii magic one tool, utachukua hii, ukishabonyeza mara moja tu hapa na ina select sehemu yote. Kwa mfano ikiwa kama hivi, yani ukibonyeza mara moja, kama hii setting iko hapa, ukibonyeza sehemu nyingine, hii sehemu ambayo uliselect mara ya kwanza inapotea. Ili iendelee kuwepo sehemu ulo select mara ya kwanza, unakuja hapa kwenye hii add to selection. Hii ni new selection, hii add to selection. Kwa ukibonyeza hapa, manake kile ulichokifanya mara ya kwanza kipotee. Kwa kija hapa, hii bado inabaki. Kibonyeza hapa, hii bado inabaki. Ukimaliza unabonyeza backspace au delete kwenye keyboard, hapo tayari nimekuwa nimeshakata background nzima. Control D kwenye keyboard kudeselect. Okay, Control T kwenye keyboard ili kupunguza kwa size ambayo mimi nahitaji. Sasa picha yetu kidogo ina tatizo huku juu, imekatika. Sasa kuna njia nyingi ya kuunga. Nitakachofanya mimi, nitatumia njia rahisi moja. Chukua pen tool, then shape hii sehemu ya kichwa. Okay, bonyeza alt kwenye keyboard, then bonyeza hapa kwenye hii alama ili kukata huu mstari unaoendelea, then naunganisha, right click, make selection. Okay, baada ya hapo utakuja kwenye hii hapa spot healing, ila utachukua healing brush tool. Ukishachukua hii healing brush tool, jambo la kwanza kabisa utabonyeza alt kwenye keyboard, itatokea alama hii hapa. Ukishabonyeza alt kwenye keyboard, unakuja hapa, unakuwa kama unachora hivi. Maana yake inachukua picha ambayo ulikuwa umechukua mara ya kwanza. Baada hapo na control D kwenye keyboard, tayari umbo limeshakaa vizuri hivyo tu. Okay, kitu kinachofuata tukiangalia hapa, kuna background za rangi huku nyuma huku, kwa inabidi tuweke rangi hizi hapa. Kwa cha kufanya,
kufanya kwanza, utakuja hapo uta create new layer. Usha create new layer, utaweka rangi yote kwanza kama hivi. Bonyeza alt kwenye keyboard, ukabonyeza backspace, au unaweza ukatumia njia hii hapa rahisi tu ya page bucket tu, ukiweka tu rangi inaenda moja kwa moja. So ila kuna baadhi ya vitu ambavyo havijatoka huu weupe weupe. Na hapa kwa cha kufanya nitatumia lasso tool, L kwenye keyboard, delete, select layer husika, delete, control D kudiselect, tutakuja kwenye picha yetu hii hapa, tutaanza kuikata kama ifuatavyo. Kuna njia rahisi ya kuitoa hii background nyeupe ambayo ipo kwenye nywele, ila kwa leo muda utotosha, kwa utatumia njia hii hapa. Nakuja naiunganisha huku mwanzo nilipoanzia, na right click, then nabonyeza keyboard, I mean delete kwenye keyboard au backspace. So kitu kingine hapa hakuna. So kinachofuata na tunaweka hii background ya ambao huku na rangi nyingine na huku na rangi nyingine. So ni njia rahisi tu ambayo naitumia. Nachukua hii lasso tu, polygon lasso tu, nachora sehemu ya huyu, bonyeza keyboard backspace kwenye keyboard kubaki, yani kurudi nyuma. Baada ya hapo uta create new layer chini ya hii picha. So utakuja hapo utachagua rangi ambayo unahitaji, ambayo ni blue hiyo hiyo, ila unaweza kamix. So baada hapo utakuja kwenye hii gradient tool, kwa sababu nataka niweke gradient. Kwa hapa nitabadilisha rangi. Nitabadilisha rangi, nitaweka na rangi nyingine ambayo ni blue, lakini ambayo ina iloiva kidogo, then weka okay. Kama kawaida nitaimwaga hivi. Kwa tayari nimeshatengeneza rangi ya upande wa kulia. Hii ya huku chini ina kazi, ngoja ni ukitoa jicho hii unakuwa kama umediselect. So kinachofuata ni upande wa kushoto ambao kuna rangi ya njano. Control D kwa keyboard. Sasa ili kupata sehemu hii haina haja ya kuchora. Utakuja hapa kwenye ile ambayo umetumia mara kwanza. Utabonyeza control kwenye keyboard, then utabonyeza hapo katikati ku select. Baada ya hapo utakuja kwenye select, then inverse. Manake unahama kutoka sehemu nyingine kuja sehemu nyingine kinyume chake. Baada hapo create new layer, then utakuja kwenye rangi, utaweka njano. Afu utakuja hapa kwenye hii gradient tool, utabonyeza hapo, utabadilisha rangi iliyoko hapa kutoka blue point kuja kwenye njano ambao unaohitaji.
Ukimaliza pia una drag wa kuchora. Naona kama rangi hazijawa gradient. Oh yeah.